Dunia ya sasa inahitaji padre mwelewa, anaweza kupambanua mambo, anaweza kusimama akaongea ukweli bila woga. Wengine tunashindwa hata kusimamia ukweli kwa sababu hatuna uhakika na tunachokieleza. Hatuna uhakika kama tukiulizwa tutaweza kujibu. Tunaogopa gereza. Nimesikia juzi hapa, wewe una rekodi? Rais wa nchi anasema juzi, sema viongozi wa dini msidandie agenda za siasa. Huyu mama hili kama angalia msidandie agenda za siasa, wakati waumini wetu ni wanasiasa. Tunatawafundishaje nini? Kwa hiyo niwafundishe nini? Na ninataka siasa yao iwasaidie kwenda mbinguni. Huyu mbunga ataendaje mbinguni nisipomrekebisha, nisipomuonya, nisipomwelekeza? Tunafanya msaa. Hapo naweza nikahubiri ukapindisha ili unakwepa tatizo lililopo, unalikwepa, yaani unalikwepa. Ili usionekane umeongelea siasa. Na nyinyi mko hapa, mna wazazi wenu ni wanasiasa. Mkienda nyumbani waambie watende haki. Waache funika. Lakini ndio hivyo sasa, kama wewe unaweza kueleza haya mambo, umefika form 4 ukaondoka, ndio unaenda kutumia akili yako vibaya ambayo haiko guided. Kuitumia vibaya kama waganga wa kienyeji. Wanajua dawa lakini wanaifanyia mazingira ya kuonekana ni nguvu ya ziada. Kumbe amechukua. Father Florian yuko hapa, anajua dawa. Father Florian yuko hapa. Akitaka kwa mganga wa kienyeji ni rahisi kwa sababu dawa anazo. Anachofanya anaificha, ujue anaitwanga sehemu lini, anaiandikaje. Ukikuta amejipaka Colgate hapa, anakutisha. Lakini anachokifanya ametafuta migaindura, akachanganya na mbilizi, akachanganya na nini. Ni dawa ya kawaida, inatibu labda dawa za jua kali. Sasa wengine wanatumia vibaya knowledge walionayo kwa sababu it's not guided katika politics. Anaweza kaja kama manipulate watu, anaonekana mtu mzuri, lakini kumbe ana nia zake nyingine tofauti na ujenzi wa taifa. Now who is going to speak that to them? Ni wewe hapa. Sasa hivi kwa form 1, kile baadaye tunakutegemea uwe padri. Ukisimama mimbarini ujue hapa nina wanasiasa, hapa nina wafanyabiashara, hapa nina wakurugenzi, hapa nina dini, humu kuna na wachawi, humu kuna na wezi. Then you should know to address them. Ndio mitume wameambiwa sasa baada ya ufufuko, be confident. Nenda kahubiri ukweli. Sasa ule woga umetoka, mnajua sasa bosi wenu ndiye mwanga, ndio njia, ndio ukweli, ndio uzima, ndio tunayemfuata huyu. Sasa wametoka gerezani, milango imefungwa, wamesimama tena hekaluni. Sema jamani, wako kule. Usiogope. Lakini nakwambia kama una wasiwasi na uwezo wako wa kutetea ukweli, ndio sasa utabaki kusema hali ni shwari. Hali ni shwari Tanzania, sio kama Kongo. Wewe, unataka hapa ni zaidi ya Kongo. Kwa sababu hata ya Kongo Urusi, kama yaliyopo hapa Urusi kuyatangaza. Wewe mwenyewe muangalie, tunachokuwa na tukio hapa, nikahubiri hivi, alafu baadaye akaja labda mgeni rasmi, mwanasiasa. Alichokisema mgeni rasmi ndio kinaonekana kwenye taarifa ya habari. Alichokihubiri mwadhimishaji mkuu kicho akisema. Hapo tutasema hapa ni shwari kuliko Kongo. Mbaya hiyo. Sasa unaweza ukachambua hii uitume inavyotoka. Kuna mwandishi wa habari hapa. Kwa hiyo ninyi vijana mnatengenezwa hapa kwenda kuwa mashuhuda wa ufufuko. Mashuhuda wa nini? Mnaenda kuwa mashuhuda wa nini? Wa ufufuko, na mnaenda kushuhudia ufufuko kwa mawazo, kwa maneno na matendo yenu.
Ni kweli utafundishwa pia na busara, ili ujue ni lini useme nini kulingana na muktadha, mazingira yako. Ndio maana bado mnalelewa hatua kwa hatua.